Eh baba ndio nikoma gaji kama nimtumia hapa kwanza. Hiyo sana naogopa kusogea karibu. Naogopa kusogea karibu baba. Unaweza ukaribu. Hiyo watu walikuwa na chota malipo. Eh watu sasa magari ya mafuta yangu watu sana iba mafuta. Kuna wengine iba mafuta, wengine ni babeti, ndio shoti ndio anatokega pale mpaka moto unalipuka. Ndio usengi wa magari kama haya. Ile na pikipiki vipi? Bora chota. Eh. Yule msee geti kasogee pikipiki ile. Ile. Anamwagia mchanga kwa mwaga. Anamwagia mchanga pikipiki. Pikipiki toeni. Huyo huyo. Alikuwa kwa mafuta.